For ladies, kwa wanadada, avoid the huggings. achana na kukumbatiana. At you are hugging a fellow lady, ati unakumbatia mwanadada mwenzako, pecking a fellow lady, ya kwamba ukimbusu mwanadada mwenzako kwenye shavu lake. Avoid telling them darling, achana na kuambia darling, mpenzi, sweetie. ati sweetie. That is not your language at this hour. Hiyo sio lugha yako kwa wakati huu. She is not your darling. Yeye sio mpenzi wako. She is not your sweetie. Yeye sio mpenzi wako. Self-preservation kujihifadhi teaches me not to say so. Inanifunza kutosema namna hiyo until the right time. hadi wakati unaofaa. Sasa ushaita msichana sweetie. Sasa ushaanza kuita msichana mpenzi. You are calling her darling. Unamuita darling. You are pecking her. Unamuomba. When you'll be married now, what will you do? Mkioana sasa mtafanya nini? No, when you marry now, you are ready to marry and a man comes and marry you. Sasa uko tayari kuoleka na mwanamume aje na kutaka kukuoa. Sasa wewe utakuwa ukirudi tena kwa darling. Utarudi tena kwa darling? Will you? Utarudi? Will you? Je, utarudi? Do you know that it looks small but it will affect your marriage? Je, unajua ya kwamba inaonekana ndogo lakini itaharibu ndoa yako? Because once you start pecking and kissing a fellow girl, kwa sababu unapoanza kubusu mwanadada mwenzako, you build feelings between you. Mnajenga hisia miongoni mwenu. And those feelings can take you into making covenants. Na hizo hisia zinaweza wapeleka katika kufanya maagano. I love you to death, you tell her. Unamwambia ya kwamba nakupenda hadi kifo. Do you know that is a covenant? Je, unajua hilo ni agano? Allah, nobody is answering me. Hakuna mtu ambaye ananijibu. I love you to death. Nakupenda hadi kifo. And you are a form 2. Na wewe ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Fellow woman. Ukimwambia mwanadada mwenzako. And then you are making a covenant. Kisha mnapata agano, mnafanya agano hapa. And God is a covenant keeper. Na Mungu ni Mungu anayehifadhi agano. Do you know that God keeps covenants? Je, mnajua ya kwamba Mungu anazingatia agano? He never forgets. Yeye hasahau. When you make such a joke, mnapofanya mizaha kama hiyo with a man who is married, na mwanamume ambaye ameoa, just because he gave you pocket money, kwa sababu tu alikupa fedha ya mfuko, and you know he is married, na unajua ya kwamba ameoa, then you make a covenant with this man, kisha unafanya agano na huyo mtu. Who will break it? Je, ni nani atakayevunja? Who will break that covenant? Ni nani atakayevunja agano hilo? I know